Mtazamaji wa Tanzania ITV, hujambo? Kabla ya taarifa hizi na kuomba uchukue sekunde moja tu, ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe, uweze kuponyeza batoni ya subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kutoka mtandao wetu wa Tanzania ITV, vile tunapeperusha matangazo yetu kutoka Mbeya nchini Tanzania, na usisahau kuponyeza alama ya like. Sasa kilio kimeweza kutanda katika taifa letu la Tanzania baada ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kuendewa na mahakama ya jinai ya ICC kupitia barua ambayo imeweza kutumwa na kufika Ikulu ya Tanzania kumshitaki dhidi ya mauaji ambayo yalishuhudiwa katika taifa letu la Tanzania mwishoni mwa mwaka jana. Na sasa barua hii naomba kuiweka hewani ili tukaweze kuitazama pamoja, ambayo imetoka ICC. Inaanza kwa kusema ya kwamba wameandika Kizungu, lakini nitakuwa nazungumza kwa lugha ile yetu ya Kiswahili ili tukaweze kuelewana pamoja. Inaanza kwa kuandika addressing the ICC summons. A letter regarding ICC summons, Office of the Prosecutor, Registry, letterhead. Tarehe ndio hizo wameandika, wakasema tu Samia Suluhu Hassan, address Dar es Salaam, Tanzania, notice of summons to appear ICC. Dear Samia Suluhu Hassan, I hope this letter finds you well. I am writing to you regarding a significant development involving the President of Tanzania and the International Criminal Court ICC. Kwa hivyo hii ni barua ambayo imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii ikisema ya kwamba mahakama ya ICC ambayo ipo pale Uholanzi inamhitaji Samia Suluhu Hassan haweze kufika pale ili kuhojiwa. Na katika kanda hii naomba tukaweze kuangazia sana kwa nini rais wetu hapa Tanzania atakiwe kwenda katika taifa la Uholanzi kwa mahakama ya jinai ICC kushitakiwa. Sababu ya wazi ambayo itamhitaji Samia kwenda pale ni mauaji. Wakati wa uchaguzi hapa Tanzania ambao ulifanyika 29 Oktoba mwaka jana, siku ile ya uchaguzi watu waliandamana. Serikali yake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mamlakani, alishindwa kudhibiti maandamano, ila tu amri iliweza kutolewa na Watanzania wenzetu wakauawa kupitia risasi ambazo zilikuwa zinaachiliwa na jeshi la polisi katika sehemu mbalimbali humu nchini. Sasa kwa sababu kuna wengi ambao waliweza kuangamia, na hata tumeona ile tume iliyochaguliwa ama kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kutembea katika sehemu mbalimbali kuchukua maoni kuhusiana na mauaji ama maandamano yaliyoshuhudiwa Tanzania. Tumeshuhudia Watanzania wenzetu wengi wakilia mbele ya tume ile ya Judge Chande wakisema, mtoto wangu alipiwa risasi akiwa kwa nyumba, mtoto wangu aliuliwa na hajapatikana kufikia sasa. Hii ni ishara tosha ya kumfikisha Samia Suluhu Hassan katika mahakama ya jinai ICC. Na ikumbukwe kwamba Samia mwenyewe alikwisha kiri yeye mwenyewe kwamba kama serikali haingenyamaza iwatazame vile watu wanafanya uhalifu, ila tu wangetumia nguvu, na alithibitisha yeye mwenyewe kwamba
serikali ama vyombo vya dola viliweza kutumia nguvu zaidi kulingana na kiwango cha uhalifu uliokuwa unashuhudiwa. Yaani watu wakiandamana wakijieleza uhuru wao, inasemekana ni uhalifu ambao ulikuwa unaendelea katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo mauaji huenda yatamfikisha Samia Suluhu Hassan katika mahakama ya jinai, kwa sababu kuna yale ambayo yalishuhudiwa, watu wengi wakauawa. Tena kuna baadhi ya wale ambao waliangamia, ndio tunakubali, ndio mauaji yalifanyika, lakini miili haipo, na tuliona serikali mbalimbali zikilaumu serikali ya Tanzania, na hata bunge la Ulaya likaomba Samia Suluhu Hassan kuhakikisha ya kwamba kila familia iliyopoteza jamaa ama ndugu waweze kukabidhiwa miili. Inasemekana ya kwamba miili haijapatikana kufikia sasa, na wakati kituo cha CNN kilikwisha toa ripoti kamili, waliweza kutueleza kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo makaburi ya halaiki ambapo watu wengi waliweza kuzikwa kwa pamoja yapo katika taifa la Tanzania, kumaanisha ni miongoni mwa ushahidi ambao unaenda kutolewa katika mahakama ya ICC, na huenda Samia Suluhu Hassan afikishwe pale kwa sababu ya ukosefu wa miili na mauaji. Tena jambo lingine ambalo litafanya Samia kufikishwa ICC ni kwamba taifa la Tanzania ni miongoni mwa mataifa yale ambayo yaliweza kusajiliwa chini ya mahakama ya ICC, kwa sababu ni miongoni mwa wale ambao waliweza kujisajili kuwa kwamba yeyote ambaye atakiuka haki za binadamu, mauaji ya kilaiki, achukuliwe hatua ama afikishwe mbele ya mahakama ile ya jinai ICC ili kufunguliwa mashtaka. Ikumbuke kwamba Tanzania iliweza kujihusisha na mambo ya ICC wakati ilijiandikisha mwaka 2002, kumaanisha ni miongoni mwa mataifa yale ambayo yanamulikwa sana na ICC, kwa sababu ukosefu ama makosa yamepatikana taifa la Tanzania, lazima ataenda ili kuwakilisha taifa letu la Tanzania ili aweze kujibu kuhusiana na yale ambayo yalishuhudiwa, kwa nini watu walikuwa wanatekwa nyara, na hata kufikia sasa utekaji nyara unaendelea, jambo ambalo ni kinyume na sheria za mahakama ya jinai, kwa sababu kuna uhuru wa kujieleza, kuna uhuru kwa mataifa haya. Ikumbukwe kwamba mwanasiasa Humphrey Polepole hadi sasa hivi, baada ya kukamatwa ama kutekwa nyara mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 10 hadi kufikia sasa ni karibu sasa siku 100, hajulikani aliko, na hata serikali ya Samia Suluhu Hassan haijazungumza lolote. Serikali ya Samia Suluhu Hassan haijajibu lolote, haijaonyesha jitihada za kumtafuta Humphrey Polepole, kumaanisha wao wenyewe huenda wanajua Humphrey Polepole yu wapi na anafanya nini na ni kwa nini aliweza kutekwa nyara. Humphrey Polepole alikuwa balozi na ni mtu ambaye anajua siri nyingi za serikali. Sasa anatekwa nyara ili asije akazitoa kwa wananchi hapa Tanzania, kwa sababu itakuwa pigo kubwa kwa serikali iliyopo mamlakani. Kwa hivyo, na jambo lingine ambalo litamfanya Samia Suluhu Hassan kufikishwa katika mahakama ya ICC ni kuzimwa kwa mitandao. Wakati wa uchaguzi hakukuwa na mitandao, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, yote mitandao ilikuwa, X ilikuwa imezimwa, na kuzima internet ni kinyume na sheria. Huenda hili litachangia Samia Suluhu Hassan kufikishwa katika mahakama ya ICC. Kufikia hapo naomba kutamatishia kanda hii, lakini nitarudi tena na uchambuzi mwingine wa siasa ili tukaweze kufahamishana yale ambayo yanatufikia siri zote katika meza yetu ya utangazaji hapa Mbeya. Lakini ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uchukue sekunde moja tu na uponyeze batoni ya subscribe na uwashe kengele kipo hapa chini mwa kanda ili kuendelea kupata taarifa kutoka mtandao wetu wa Tanzania
TV, na usisahau kubonyeza alama ya like. Asanteni sana.